السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات پیش آمد. خلیفہ مtukufu ayyadahu Allah taala bin Rasul Aziz anasema kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam anasema kwamba matukio yaliyotokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiwa na elimu ya yale matukio na mtu akiwa na habari ya yale matukio kwamba hali ilikuwaje wakati huo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta mabadiliko gani kwa kukumbuka yale matukio, mtu anasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Amesema, anasema kweli kweli kwamba hii si maoni yangu tu au si jambo la kudhania tu, bali historia ya dunia inatoa ushahidi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta mabadiliko gani. Pengine ilikuwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu alisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima? Yani Mwenyezi Mungu na malaika wake wote wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi mlioamini ninyi pia swalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haikusemwa hivi kuhusu nabii mwingine yoyote, sawa na sifa alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inathibitisha kwamba vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilikuwa vya aina hii, kwamba Mwenyezi Mungu alisifu na kuhusu hii hakutumia neno maalum, yani sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haina mipaka, na ndiyo maana maneno haya hayakutumika kwa ajili ya nabii mwingine yoyote. Vitendo vyake vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa vizuri kiasi hiki kwa Mwenyezi Mungu kwamba alitoa amri kwamba watu kwa kutoa shukurani waendelee kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hii ni jukumu la muaminio kwamba asome mafundisho yaliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akiona mfano mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam analazimika kufuata ule mfano, pamoja na kufuata ule mfano analazimika amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufanyia ihsani kubwa sana kiasi hiki kwamba alituelezea na alituonyesha kwa vitendo vyake kila hali ya maisha, na kwa sababu ya hii alituongoza katika njia mbalimbali za maisha, na alituonyesha jinsi gani tunaweza kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alitukumbusha kuhusu kutimiza haki za Mwenyezi Mungu, na kwa kutimiza haki hizi za Mwenyezi Mungu mtu anaweza kupata ridhaa ya Mungu. Mambo haya yote yanathibitisha kwamba kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tunalazimika tuwaambie watu pia, watu wa dunia pia, kuhusu mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tueleze mfano mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao. Wakati wowote mfano mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipoelezwa kwa wasiko wa Waislamu na wale watu waliokuwa na uadilifu mioyoni mwao, wao kwa kuwa na uadui wao walilazimika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi maadui wa Islam wanaleta shutuma dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wanaleta shutuma dhidi ya mafundisho yaliyoletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu ni watu ambao hawana uadilifu mioyoni mwao, au labda hawa ni watu ambao hawajui mfano mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hawataki wafanye juhudi kwa ajili ya kujua mfano mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwaambia watu kuhusu mfano mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jukumu letu. Kwa ajili yake tunatakiwa tutumie njia zote, na nimeshawahi kukumbusha kuhusu hii. Watu wengine wanakuwa na maumbile ya aina hii, au wanazama katika dunia kiasi hiki kwamba wanapata athari zaidi ya watu wa dunia, na mtu wa dunia akisema jambo lolote wanakuwa tayari kukubali, au wanapata athari zaidi ya wenzao kuliko kuhusu Waislamu. Hata watu Waislamu wakisema hawaitikii, lakini watu wao wenzao wakisema wanaitikia. Ndio maulama wao, waandishi wao ambao walisifu Mtume sallam, tunatakiwa tuwafikishie maandiko yao. Sasa hivi nitaandika maandiko ya wale ambao waliandika kwa kupata athari kwa sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kupata athari ya mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimsifu, na wengine miongoni mwa hawa wengine walikuwa maadui na wapinzani, lakini walilazimika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwandishi au mtunzi wa kitabu kimoja ambaye ni George Sale, ambaye alifasiri Qur'an tukufu, yeye mwenyewe haungani na mafundisho ya Islam. Spain Hamas, yeye ni mdui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kumtaja yeye anaandika katika kitabu chake kwamba yeye aliandika nini kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kuhusu Spain Hamas anasema kwamba alikuwa si mtu mwema, lakini aliandika kwa uadilifu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa chungu mzima, alikuwa na sura mzuri, alikuwa akipendwa na watu, na alikuwa akiwasaidia watu wanyonge na dhidi ya maadui. Alikuwa akionyesha subra, na kitu kikubwa ni kwamba alikuwa akiheshimu sana jina la Mwenyezi Mungu. Wale waliokuwa wakila kiapo cha uongo na wadhalimu, na waliokuwa wakileta tuhuma, na waliokuwa wakipoteza hela yao bure, na waliokuwa wakitoa ushahidi wa uongo, alikuwa dhidi yao. Alikuwa akitoa sadaka, na alikuwa akiwarehemu, na alikuwa akiwasisitiza watu waheshimu wazazi wao, na alikuwa akimkumbuka Mwenyezi Mungu sana. Na aliandika maneno haya kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye alileta shutuma dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna Stenpool ni mwandishi, ni mwanamke, yeye anaandika kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wake Makka alipoingia kwa kuwa mshindi, na wenyeji wa Makka ambao walikuwa maadui wake, Mtume sallallahu aliwasamehe. Mtume sallallahu alipata ushindi, na ushindi huu ulikuwa aina hii kwamba mfano wake haupatikani katika dunia hii. Outline of history ni mwandishi wake, ni kitabu hiki, na mwandishi wake anasema kwamba dalili ya kweli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii kwamba wale waliokuwa wakimjua walimkubali, kwa sababu Mtume sasa alikuwa si mwongo, na hatuwezi kukataa kwamba kuna sifa chungu mzima katika dini tukufu ya Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunda jamii ambayo dhuluma ilikuwa haipatikani ndani yake, bali dhuluma iliondolewa kabisa. Dalasi Hulare katika kitabu chake Islam at the Crossroad anasema kwamba historia imethibitisha kwamba kusemwa kwa watu kwamba wagaidi watapata ushindi juu ya dunia au walipata ushindi juu ya dunia na watu waliuawa kwa upanga, kisa hiki haina ukweli ndani yake hata kidogo. Yani wanaposema kwamba Islam ilipata ushindi kwa sababu ya upanga, hii si sahihi. Kisha Mahatma Gandhi katika gazeti lake moja anasema kwamba mimi nilikuwa nataka kujua kuhusu maisha yule ambaye bila kuwa na ikhtilafu yoyote alitawala. Kwa kusoma kuhusu maisha yake nikawa na yakini kwamba Islam haikuenea kwa sababu ya upanga, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya bidii yake, na kwa sababu ya kushughulika kwake katika kazi yake, na kwa sababu ya kupenda Mwenyezi Mungu, na kwa sababu ya kuwa na yakini juu ya Mwenyezi Mungu, haya yalikuwa mambo ambayo yalipata ushindi juu ya kila shida. Niliposoma kitabu kilichoandikwa kuhusu sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipomaliza kile kitabu nilihuzunika kwa nini kile kitabu kimekwisha. Kisha Sir John Baker Galab ni alikuwa katibu mkuu, alimfariki mwaka 1986, anasema alikuwa anaandika kitabu. Katika mwisho wa kitabu kile amesema, ameandika, yeyote anayetoa rai hawezi kukataa jambo hili kwamba udhoefu na matukio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matukio ya Old Testament na New Testament na wazee ya wa Kristo yanafanana. Vile vile inawezekana kwamba inafanana na matukio ya wazee wa Mabaniani, na matukio haya ni dalili ya utakasa, kwa sababu matukio haya yanafanana baina ya wazee wengi, na wale wazee labda hawakusikia kuhusu wazee wale, lakini matukio haya yanafanana. Haiwezekani kwamba wao walitunga matukio haya wao wenyewe. Kisha anaandika kuhusu wale Waislamu waliohama na walihamia Habsha. Kuhusu lile tukio anasema kwamba wale wote waliohama walikuwa wale ambao walishapokea Islam na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki pamoja na wafuasi wake wachache. Jambo hili linaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hulka njema na alikuwa shujaa sana. Kisha John William Raper anaandika katika kitabu chake History of the Development, katika mji wa Makka alizaliwa mtu ambaye aliacha athari juu ya wengine, na alikuwa yule mtu alikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku hizi watu wa Ulaya wanamuita mwongo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa, na kwa sababu ya zile sifa uamuzi ulitolewa kuhusu mataifa mbalimbali, na alipokuwa akitoa hutuba yake ilikuwa imejaa na dalili, na dini yake ilikuwa hii tu kwamba Mungu ni moja. Kwa kueleza ukweli huu hakutumia hela, bali aliwaambia wafuasi wake kwamba waswali na wafunge saumu, na aliboresha maisha yao ya kiroho. Alitanguliza sadaka juu ya mambo mengine yote. Kisha William Montgomery anaandika katika kitabu chake Muhammad at Madina, anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia historia ya Muhammad na historia ya Islam kwa kuona mafanikio aliyopata, mtu anashangaa. Alipata nafasi wakati huo ambayo haipatikani kwa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam asingekuwa mahiri wa kutawala, na asingemtegemea Mwenyezi Mungu, na asingekuwa na yakini hii kwamba Mwenyezi Mungu amemtuma, basi jambo hili lisingeandikwa katika historia. Nategemea kwamba kitabu hiki kitamsaidia mwanadamu kuelewa kuhusu maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni ushahidi ambao hana maoni mazuri kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ametoa ushahidi. Reverend Baswa Smith anaandika, anasema kwamba sifa mbili zilikuwepo ndani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa za pope na sifa za mfalme. Alikuwa pope lakini hakuwa na jambo la kuwaonyesha watu wengine. Alikuwa mfalme lakini alikuwa hana ile jambo la kuonyesha kwamba yeye ni mfalme. Bila kutumia wanajeshi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta amani. Kisha tena anaandika huyu maandishi katika kitabu chake Muhammad and Muhammadism, anasema huyu Basma Smith kwamba wale waliopokea ujumbe wake walikuwa wale watu ambao walikuwa wakimjua vizuri, kwa mfano mke wake na mtumwa wake na kazani yake na vile vile rafiki yake ya zamani. Kuhusu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wale waliosilimu alikuwa yeye peke yake ambaye hakurudi nyuma, na wale waliokataa heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wale tu ambao walikuwa hawajui kuhusu yeye, kuhusu sifa zake. Kisha anaendelea kusema kwamba bid'a ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa, si alikataa tu bali alikata mizizi yake na kuwaua mabinti wadogo au kupigana na kuwaoa wanawake kwa muda mfupi, na dhulma iliyokuwa ikitendeka na watumwa na kunywa pombe na kupiga ramli. Ikiwa Mtume sallam asingezuia katika bidhaa hii, basi bidhaa hii ingeendelea katika Arabuni. Kisha huyu maandishi anaandika kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu ukweli wa lengo lake na katika wema alifanya kwa kuchunguza imani yake. Mtu mwingine hawezi kufanya hivi. Kuhusu lengo lake alikuwa na imani, na kuhusu madai yake kwamba yeye ni kutoka Mwenyezi Mungu alikuwa na yakini. Ndiyo maana mapinduzi yalipatikana. Jambo hili linathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na imani sana, ambaye kwa kupata usumbufu wa aina mbalimbali katika maisha yake aliendelea kupata lengo lake. Na kwa kusema hii kwamba Arabuni ilikuwa inataka mapinduzi na ilikuwa wakati wa nabii, ikiwa ni kweli, basi kwa nini asiwe nabii huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Springer amethibitisha kwamba kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakimtegemea nabii atakuja. Kisha anasema huyu mwandishi, kwa jumla mimi sishangai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali alibadilika kiasi gani, bali mimi nashangaa kwamba alibadilika kidogo kiasi gani wakati alipokuwa akilinda kondoo, alipokuwa katika pangoni, na alipokuwa katika Maka pamoja na wafuasi wachache, na alipokuwa katika Madina, na alipoingia Maka kama ni mshindi, na katika hali ya ufalme. Tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na imara sana. Sidhani kwamba mtu wa kawaida ingebadilika hali yake, yeye angekuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani asingebadilika sana. Matukio ya maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliendelea kubadilika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuonyesha sifa yake kwa imara. Kisha katika kitabu kimoja Life of Muhammad mwandishi anasema kwamba wakati wa ushindi haukuleta kibri katika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume sallam angekuwa na masilahi ya nafsi yake, lazima angekuwa na kibri, lakini alikuwa mtu wa kawaida katika hali hii ya ushindi. Pia hata katika maisha yake ya ufalme pia mtu alipokuwa akiingia katika nyumba yake na alipokuwa akionyesha heshima kupita kiasi, Mtume sasa alikuwa hapendi jambo hili. Kisha Sir William Muir ambaye ameandika sana dhidi ya Islam, yeye anaandika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamilisha kazi yake yote na alikuwa hashiki kitu mpaka kile kitu kilipokuwa mbele yake, na alipokuwa akizungumza na mtu alikuwa hageuzi mwili wake nusu, bali alikuwa akigeuza mwili wake mzima upande wake. Na alipokuwa akipeana mkono, yeye alikuwa havuti mkono wake. Vile vile wakati wa kuzungumza na mtu alikuwa haachi mazungumzo katikati, bali alikuwa akimsikia vizuri, na alikuwa akiishi maisha ya kawaida. Na alipokuwa akitoa sadaka alikuwa akitoa kwa mkono wake, na alikuwa akiwasaidia wanawake yumbani katika kazi ya yumbani. Na alikuwa akiwapokea wageni walikuwa wakija kutoka nje, na historia inathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa zote za kutawala, lakini jambo la kushangaa ni kwamba alikuwa hajui kuandika. Kisha William Muir anaandika tena kwamba sifa yake moja ilikuwa hii kwamba alikuwa na hulka njema, alikuwa akiwaheshimu na alikuwa akiwasaidia wafuasi wake wa kawaida, na alikuwa na haya, subra na hulka njema. Na kwa sababu ya hii watu wote walikuwa wakivutika kwake. Alikuwa hapendi kukataa. Ikiwa alikuwa hawezi kutimiza haja ya fukara, basi alikuwa akikaa kimya. Hatukusikia kwamba alikataa mwaliko wa mtu yeyote, hata kama ni mwaliko wa kawaida, wala haikutokea kwamba alikataa zawadi ya mtu yeyote, hata kama ni zawadi ndogo. Alikuwa na sifa hii kwamba yeyote alikuwa akikaa pamoja naye, kwamba alikuwa akifikiria kwamba yeye ni mgeni maalum, na alikuwa akikutana na watu na kwa moyo mkunjufu, na alikuwa akikutana na watu kwa upole, na alikuwa akiwasalimia, alikuwa akitangulia kuwasalimia watoto, na alikuwa akishiriki watu wengine katika chakula chake. Alikuwa mpole, na hali hii ilikuwa inaonekana katika hulka zake, na alikuwa rafiki mzuri, na alipenda zaidi kuliko ndugu, na alikuwa akipenda sana Ali Zaid ambaye alikuwa mtumwa. Yeye alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi hiki kwamba alikataa kwenda kwa baba yake. Yeye akasema, mimi sitakuacha, wewe ni mama yangu na baba yangu. Na yeye alitimiza ahadi yake hii mpaka mwisho wake, na alimpenda sana Zaid na Hasan na Hussein pia walikuwa wapendwa wake. Wakati wa Bai'at Ridwan kwa ajili ya mke wake aliyekamatwa kule, alitoa ahadi ya kutoa nafsi. Ni dalili ya urafiki wake. Kuna sifa chungu mzima zinaweza kuelezwa, na sifa yote ilikuwa sawa na wakati na sawa na hali. Anasema wakati Mtume sasa alipopata nguvu alikuwa mwadilifu sana na hakupunguza upole wake. Mateso ya watu wa Makka yalitaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam angewa waua wote, lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwasamehe isipokuwa wakosefu wachache, na alisahau mateso yote. Aliwafanyia ihsani hata maadui wake, na wanafiki waliokuwepo kule Madina na waliokuwa wakimsumbua kwa miaka na miaka waliendelea kufanya hila dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe, na vile vile aliwasamehe yale makabila wote walioshindwa, na kabla ya ushindi walikuwa maadui wa hali ya juu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe hawa wote. Tena huyu Salvilia Meora anaendelea kuandika kwamba ilikuwa dalili ya ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili, kwamba mwanzoni watu waliompokea walikuwa marafiki zake au walikuwa watu wa nyumbani. Hawa watu hawa kuona makosa katika maisha yake ya binafsi, na hawakuona makosa ambayo yanaonekana katika maisha ya wanafiki ambao nyumbani wanakuwa tofauti na nje wanakuwa tofauti. Sir Thomas Carlyle anaandika kwamba Mtume sasa alikuwa ummi, na kusuhi anasema kwamba hatutakiwi tusahau jambo hili, kwamba Mtume sasa hakuenda katika madrasa kwa ajili ya masomo, na kuliko hakuna shule. Inaonekana jambo hili ni sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuandika mwenyewe. Mafundisho yake alikuwa kuishi katika jangwa. Katika hali hii na katika mazingira haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kujifunza nini? Tunashangaa zaidi tunapoona kwamba vitabu pia havipatikani, na watu walikuwa wakitegemea uzoefu wao na mambo ya hekima yaliyokuwepo kabla yake. Kulikuwa hakuna sababu ya kupata zile mambo ya hekima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata mambo haya ya hekima kwa watu. Kisha anasema zaidi kuhusu ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa mwenzake wa Aisha na alikuwa msaidizi wa Khadija. Alifanya kazi yote kwa uaminifu. Khadija alikuwa akimtoa shukurani. Kwa sababu gani? Historia ya ndoa yao kama iliyoelezwa na watu ni nzuri sana. Umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa miaka 25 na Hadhrat Khadija umri wake ulikuwa miaka 40. Kisha anaandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi naye vizuri kwa utulivu. Alikuwa akimpenda sana Khadija. Hatuwezi kumuita mwongo kwa sababu Mtume Swalla Sallam aliishi kiasi hiki kwamba hakuna anayeweza kuleta shutuma dhidi yake. Thomas Carlyle anaandika zaidi sisi Wakristo tumezoea jambo hili kwamba Mtume Swalla Sallam alikuwa mwongo na dini yake ilikuwa maoni ya nafsi yake. Mambo haya ya yote si sahihi. Haya ni mambo ya uongo ambayo Wakristo walitunga dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mambo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam watu tangu miaka 1200 wanaendelea kufuata yale mambo na watu wote ambao wanaamini kitabu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wengine hawaamini kiasi hiki. Kisha French philosopher Lamartine katika kitabu chake History of Turkey anaandika, ikiwa tunataka kujua kuhusu sifa ya mtu tukiweka njia tatu. Ya kwanza, ana lengo kiasi gani na ana sources aina gani na matokeo yalipatikanaje. Nani anaweza kuwa na ujasiri wa kushindana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali hii? Watu wa dunia walipata ushindi dhidi ya wanajeshi na waliimarisha utawala wa dunia, na utawala wao ulishindwa mbele ya macho yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya wanajeshi wa dunia na serikali ya dunia mbalimbali, bali alikusanya dunia hii. Zaidi ya hayo ni kwamba alikusanya dini mbalimbali, itikadi mbalimbali, na alijadidisha mambo haya. Msingi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa kitabu kimoja, kila herufi yake ikawa kanuni, na kila mmoja alijua heshima yake ni nini. Kisha anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume na mwenye kanuni, na alikuwa mtu wa kupata ushindi, na alijadilisha akili za watu, na alitayarisha taifa moja la kiroho. Tukiweka kipimo chochote hatuwezi kupata mtu mwingine ambaye anaweza kufanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa hii. Davenport anaandika kwamba je, tunaweza kuelewa jambo hili kwamba dhidi ya masanamu alithibitisha ibada ya Mwenyezi Mungu na kisha alirekebisha hali. Je, alikuwa nabii mwongo? Je, tunaweza kumuita yeye alikuwa mdanganyifu? Je, tunaweza kusema kwamba alifanya hila? Hatuwezi kusema hivi. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nia safi tangu wahi ya kwanza iliposhuka. Aliendelea kufanya kazi yake kwa imara. Kisha anaandika tunaweza kusema kwa dhati jambo hili kwamba wafalme wa Ulaya wangetawala Asia na wasingeweza kuwatendea kama Waislamu waliwatendea Wakristo, kwa sababu Ukristo aliwasumbua wenzao, hususan wale ambao walikuwa hawaelewani nao, aliwasumbua sana. Kisha Davenport anasema zaidi kwamba hakuna shaka ndani yake kwamba wale wote waliopata ushindi hakuna hata mmoja ambaye maisha yake ni yenye ukweli kama ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Michael H. Hart katika kitabu chake kiitwacho The Ranking of the Most Influential Person in History, katika kitabu hiki anaandika wale watu waliwacha athari duniani, nimeweka jina lake, jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni jina la kwanza. Labda watu wengine watauliza maswali pia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu wa kwanza katika dunia hii aliyefaulu. Mtu atajuaje kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta athari katika historia? Lakini Islam pia aliacha athari kubwa sana juu ya wafuasi wake. Ndiyo maana wafuasi wa dini zingine pia majina yao yameandikwa katika kitabu hiki. Yeye anasema kwamba Wakristo ni mara mbili zaidi kuliko Waislamu. Labda mnashangaa kwamba nimeweka Muhammad kabla ya Isa, lakini nina sababu mbili. Ya kwanza ni kwamba katika kueneza Ukristo zaidi ya Isa alayhi salatu wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi kwa ajili ya kueneza dini yake. Kuhusu kueneza Islam, St. Paul alifanya kazi kubwa sana. Yeye aliandika New Testament, sehemu kubwa yake aliandika yeye. Islam na mambo yote yanayopatikana Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua jukumu lake, na mwenyewe aliweka kanuni hizi, na Qur'ani ambayo iliandikwa na Muhammad. Huzur anasema yeye ni mpinzani, lazima atasema hivi. Mtume Muhammad anasema kwamba kitabu hiki ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kitabu hiki sehemu kubwa kiliandikwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu, na ilihifadhiwa katika maisha yake. Ndiyo maana kitabu hiki kinaonyesha, kinathibitisha maoni ya Mtume sallallahu, na wakati wa Isa alayhi salatu wasalam hakuna kitabu kilichoandikwa kwa kupitia Qur'an tukufu. Mtume Muhammad sallallahu aliacha athari kubwa sana juu ya Waislamu. Mtume sallallahu ana athari zaidi juu ya Waislamu kuliko Isa alayhi salatu wasalam. Tukiona Mtume sallallahu aliacha athari katika historia ya binadamu kama Isa alayhi salam aliacha. Kisha ameandika hii pia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kiongozi wa kiroho, alikuwa kiongozi wa dunia, lakini Hazrat Isa alayhi salatu wasallam hakupata nafasi hii. Yani yeye anaeleza mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi kuliko Isa alayhi salam. Kisha B. Karen Armstrong anaandika Katika biography of Prophet kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alianzisha kazi yake kutoka sifuri. Alipoanza kazi yake ilikuwa haiwezekani kwamba Waarabu wangempatia nafasi kwa ajili kazi hii, kwa sababu Waarabu walikuwa si tayari kuhusu umoja wa Mwenyezi Mungu katika mazingira haya. Kuwaambia watu kuhusu ibada ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kazi kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa mwenye bahati nzuri, angeweza kusalimisha maisha yake katika yale mazingira. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika hatari sana, na kusalimika kwake ni muujiza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaulu katika hii mpaka mwisho wa maisha yake. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivunja bid'a ya kuwaua watu, na watu wa Arabu walikuwa tayari kuingia katika historia mpya. Kisha anasema ilikuwa Magharib, yani kuhusu Isa Ukristo, anasema ilikuwa Magharibi, sio Islam, ambayo ilipiga marufuku kwamba watu hawawezi kujadili. Inaonekana kwamba Ulaya ulienda mwenda wazimu kwa ajili ya kupiga marufuku ili watu wasijadiliane. Wale walikuwa hawapatani, dhulma ilifanya juu yao, kama ni dhulma ya Protestant juu ya Catholic na Catholic dhulma yao juu ya Protestant. Itikadi za Wakristo hazihusiki na itikadi za Mayahudi wala itikadi za Waislamu, bali itikadi zao ni itikadi za ushirikina. Annie Besant katika kitabu chake The Life and Teaching of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye amesoma kuhusu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayajua alitoa mafundisho gani na aliishije. Kwa ajili yake haiwezekani kwamba asimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ninayosema labda watu wote wanajua kuhusu hii, lakini kila wakati ninaposoma vitu hivi ninaona sifa mpya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Ruth Grenston anaandika, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuanza kupigana na watu, alipigana na watu kwa sababu ya kujilinda, alipigana na watu kwa ajili ya kujisalimisha, na alipigana sawa na desturi ya zama ile. Tunaweza kusema kwa yakini kwamba Wakristo milioni 14 ambao hivi karibuni waliwaua watu 120,000 kwa kupiga bamu, hakuna kaumu hata moja ambaye inaweza kufanya dhana mbaya kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye katika karne ya 7 wakati ilipokuwa giza na watu walipigana na watu zaidi ya 500 hawakuuawa, lakini sasa hivi watu 120,000 wameuawa na Wakristo. Na Wakristo walikuwa wakitembea katika damu ya wale watu waliouawa mpaka magoti yao, damu ilikuwa mpaka magoti yao. Godfrey Hagen anaandika hatusikii zaidi ya hii kwamba mapadri wa Kristo wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ni unafiki. Ni walikuwa kina nani ambao waliwafukuza Wakristo Waislamu kutoka Spain? Walikuwa kina nani ambao waliwaua watu Malaki Peru na katika Mexico kwa sababu walikuwa si Wakristo? Na ulikuwa mfano mzuri katika Yunani kwamba kwa karne na kwa miaka na miaka waliwapatia huru wa Kristo waishi sawa na imani yao na sawa na ibada yao. Na anaandika zaidi katika historia ya mahalifa wa Islam, hatuoni tukio hata mmoja linayoonyesha kwamba mtu aliuawa kwa sababu ya ikhtilafu ya dini au aliuawa kwa sababu ya hii kwamba kwa nini hakubali Islam. Kisha katika history of the Sassan Empire anaandika mwandishi Mtume sallallahu alaihi wasallam dini aliyoleta kubaki kwake inatushangaa. Baada ya kupita karne 12 watu wa Afrika na wa Turk wamelinda ile dini mpaka leo. Na waliendelea kusimama kwa imara dhidi ya kila usumbufu. Muislamu anakiri kwamba mimi ninaamini Mungu mmoja na ninaamini Mtume Muhammad, yani la ilaha illa Muhammad. Na Waislamu hawakutengeneza masanamu. Nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziliwaweka Waislamu wabaki juu ya dini yao halisi. Mwenyezi Mungu ajalie dunia hii iweze kuelewa heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na badala ya kufanya mzaha waweze kutafuta kinga chini ya miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili waweze kusalimika katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mkovu wa dunia hii, na kila mwenye adili atasema hivi kama niliyosoma maandiko kadhaa. Ukweli wa manabii waliotangulia kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wao unathibitika kwa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo ni khatme nabuwat. Mwanajumuiya anatakiwa atangaze ujumbe huu na anatakiwa afanye juhudi kwa ajili ya hii. Tangu jana katika Rabua khatme nabuwat conference inafanywa na hawa washiku Ahmadiyya. Kule wanatoa hutuba yenye uchafu, wanatukana wanajumuiya na wanamtukana Sinama la Islam. Hayo yote wanafanya kwa jina la khatme nabuwat na kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awapatie akili. Wao wanaona kwamba sisi tunawaambia dunia khatme nabuwat ni nini, lakini kama niliyosema mwanajumuiya kazi yake ni kwamba aeleze duniani maana kweli ya khatme nabuwat. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atujalie tuweze kufanya hivi. Wiki mbili iliyopita katika hutuba ya tarehe 21 ya September nilieleza kuhusu mawakili kwamba wao wajumuike. Sijui Waislamu mawakili watajumuika wala, lakini mawakili wetu wa Ahmadiyya wameanza kazi kufanya kazi kuhusu hii katika Pakistan kwamba ina kwamba kiasi gani tunaweza kuweka kanuni kuhusu uhuru wa kutoa maoni na kuhusu kuheshimu viongozi wa dini mbalimbali. Wamekusanya mambo kadhaa na wamekusanya uamuzi wa mahakama mbalimbali ya dunia na walinitumia mambo hayo yote. Nimewatumia mawakili Ahmadiyya wanajumuia duniani kote. Wakili yetu ambaye alitukumbusha kuhusu kazi hii, yeye alisema alikuwa amekaa pamoja na mawakili wa Islamu kule Pakistan. Wale mawakili wote wakasema kwamba ikiwa kuna yeyote anayeweza kufanya kazi hii basi ni jumuiya Ahmadiyya, kwa hiyo nyinyi mfanye kazi hii. Huzura anasema nimewatumia mawakili wote wa Ahmadiyya wafikirie kuhusu hii na wanitumie maoni yao ili ushauri utakaopatikana tuweze kufikiria kuhusu ushauri huu ili hatua yoyote utakaochukuliwa uchukuliwe sawa na ushauri huu. Mwenyezi Mungu awezeshe hawa wanajumuiya mawakili waweze kufanya vizuri kazi hii. Vile vile wanajumuiya wenye siasa ambao wanaishi katika nchi mbalimbali au watu ambao wako karibu na hawa wana siasa, wao pia wanatakiwa wazungumze nao kwamba inatakiwa iwe mpaka kuhusu uhuru wa kutoa maoni. Pengine dunia itaingia katika ufisadi zaidi kuliko zamani. Vile vile nataka kuwakumbusha kuhusu dua moja kwamba fanyeni dua sana kwa ajili ya Waislamu. Mwenyezi Mungu awapatie akili hawa viongozi Waislamu, wao wananchi wasalimiki katika sharia yao na Waislamu wasiuane. Mwenyezi Mungu awapatia akili hawa viongozi kwamba wasikamatwe na hila ya hawa Wakristo. Kazi ya hawa Wakristo ni kwamba wafanye hila mbalimbali ili Waislamu waendelee kupigana wenyewe kwa wenyewe na wao wenyewe waendelee kupata faida, na Waislamu hawaelewi jambo hili. Mwenyezi Mungu alinde Waislamu na awapatie akili ili waweze kutimiza vizuri majukumu yao. Baada ya swala ya Ijumaa nitaswalisha jeneza ghaibu. Jeneza ya kwanza ni ya bana Khaja Zahur Ahmad Sahib wa Sargodha. Alikuwa mwenyeji wa Court Momen. Babu yake alijiunga na jumuiya. Jana usiku ameuawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shahid marhum, familia yake ilikuwa akifanya biashara. Aliwahi kukaa Court Momen lakini baadaye alihamia Sargodha. Jana aliuawa 3:30. alitoka nje na baiskeli yake kwa ajili ya kazi fulani. Njiani watu walikuwa na pikipiki, wao wakapiga risasi, na risasi moja ilipigwa chini ya sikio lake, na wale watu walipiga risasi walikimbia. Mtu mmoja alipomwona akapiga simu wa rescue. Alipokuwa anapelekwa hospitalini njiani alifariki, na lillahi inna ilaihi rajiun. Marhumu alipata upinzani wa hali ya juu kwa sababu ya kuwa mwanajumuiya. Alikodisha duka na lakini alikataa aliyekodisha duka kutoka nje katika duka lake, na baadhi wakati maandamano yalifanywa dhidi yake na maadui walimsumbua kwa njia zote, lakini huyu aliendelea kusimama kwa imara na aliendelea kufanya kazi yake. Alikuwa mnyenyekevu wa hali ya juu, alikuwa mtajiri, lakini alikuwa akitumia baiskeli kwa ajili ya kufanya kazi yake. Katika mpango wote wa jumuiya alikuwa akishiriki vizuri. Alikuwa mtu mwema sana. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema. Ameacha mke, vijana 2 na mabinti 3. Mwenyezi Mungu awapatie subra. Jeneza ya pili ni Abi Sahibzadi Amatu Sami Sahiba binti wa Muhammad Ismail Sahib. Alikuwa mke wa Mizarafia Sahib. Tarehe 3 Oktoba 4 asubuhi amefariki kule Rabwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alizaliwa mwaka 1937 na alipata masomo ya msingi kule Kadian, kisha baadaye alihamia Kadian Pakistan. Kule alimaliza masomo ya matric. Aur 1952 ndoa yake ilifungwa na mtoto wa Khalifa wa pili Mirza Rafia Masahib, na Khalifa wa pili alifungisha ndoa yake December 1953. Alienda kuishi pamoja na mume wake. Kijana wake moja anasema kwamba siku hizi kuna mambo mengi ya shamra, lakini huyu alimwambia mtoto wake kwamba harusi yangu ilikuwa tarehe 28 wa Desemba, na ilikuwa mkutano wa mwaka. Aliporudi kutoka katika duty ya Jalsa Salana, mama yake alimwambia kesho yake ni ndoa yako, ni harusi yako. Na alirudi kwa sababu ya duty ya Jalsa, na mikono yake ilikuwa chafu kwa sababu kusafisha sufuria. Kwa hiyo mabinti walimsaidia kuosha mikono yake, na hivi harusi yake ilifanywa 1992. Ilifanywa operation yake ya upasuaji wa moyo hapa Uingereza, na katika hali hii pia alikuwa na subra sana. Daktari alisema kwamba hakuwahi kumuona mtu mwenye subra kama huyu bibi, na kabla hii alikuwa na cancer pia, lakini alionyesha subra sana, na alikuwa akiwaangalia wageni wa Jalsa Salana, na alikuwa akifanya duty wakati wa Jalsa Salana, na alikuwa akiwatendea vizuri watumishi wake. Watoto wake wanasema kwamba alikuwa akitoa sadaka kwa kuficha, na alikuwa na Qur'ani tukufu ndogo alikuwa akisoma kila siku, na alikuwa akitii sana uhalifa, na aliwasihi watoto wake pia kwamba waendelee kutii uhalifa. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema, na watoto wake waweze kuendeleza wema wake. Jeneza ya tatu ni ya Chaudhry Khalid Ahmad Sahib aliyekuwa mtoto wa Chaudhry Sharif Ahmad Sahib wa Sahiwal. Tarehe 20 wa Septemba katika ajali ya barabara alifariki. Alifariki katika umri wa miaka 79. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tarehe 13 wa Oktoba 1933 katika Talwendi Anayat Khan alizaliwa. Baba yake Chaudhry Muhammad Sharif Sahib alikuwa sahabi wa Sinam alayhi salatu wasalam. Aliwahi kuwa amir wa Sahiwal miaka 40. Babu yake alitoa huduma yake kwa ajili ya kununua ardhi kule Rabwa, na mke wake Shahnawaz Sahib ni mtu maarufu, watu wote wanamfahamu. Siku hizi alikuwa naib sadr wa Said Karachi. Aliwahi kuwa director wa Fazlul Foundation katika Qaza Board. Huzur anasema aliwahi kufanya kazi pamoja nami. Alikuwa akitoa ushauri mzuri kila wakati. Alikuwa akishiriki sana katika michango, na alikuwa akipenda sana, na alikuwa akitii sana ukhalifa. Alikuwa akija hapa kwa ajili ya jalsa salana. Alikuwa mtajiri lakini alikuwa mnyenyekevu sana, na alikuwa akiangalia sana watu wanyonge. Mtu mmoja aliniambia kuhusu yeye kwamba alikuwa mtumishi wake wa Bengali. Siku moja labda alizungumza naye kwa sauti ya juu, na jioni aliporudi nyumbani mke wake akasema kwamba mtumishi wako ana huzuni kwa sababu umesema maneno kwa sauti ya juu, lakini akasema mimi nitamwomba radhi. Yani alikuwa mnyenyekevu kiasi hiki, alikuwa akiwasaidia watu wanyonge. Katika shamba lake wanawake wanafanya kazi katika kukusanya mimea. Alikuwa akisema kila wakati kwamba malipo yao wapewe wao wenyewe, malipo yao wasipewe waume zao. Watumishi wote wanasema kwamba alikuwa akitujali sana, na alikuwa akiuliza sana kuhusu sisi. Alikuwa mtu mnyenyekevu sana, na aliweka wazifa kwa ajili ya mayatima na watu maskini, na alikuwa akiwasaidia kwa furaha na kwa moyo sana. Na alikuwa akiwatendea watu wote. Ameacha mke na vijana wawili na binti moja. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema, na awajalie watoto wake. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یامر بالعدل واللسان وعطاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ اذکروا اللہ یذکرکم وادعوہ یستجب لکم، ولذکر اللہ اکبر۔